Asante, na sasa tuko ndoto ya 19 hapa. Kama ilivyo desturi, mimi ni Mwalimu Isaac, niko na Pastor Legan kwenye tafsiri ya ndoto mezani. Na nimekuambia Pastor Legan kazi yake ni kukutafsiria ndoto kwa njia ya Mungu. Kama wakina Danieli unawakumbuka wewe, wakina Yusufu waliomtafsiria mfalme wa Misri ndoto, unakumbuka wewe, yalitokea ya kutokea. Basi ni Mungu tu, na Yusufu akasema hakuna awezaye kutafsiri ndoto isipokuwa Mungu peke yake aliye hai. Na Pastor Legan anakutafsiria kwa njia ya Mungu aliye hai. Hatutumii uzoefu, lakini ni Mungu aliye hai. Huyu ndoto ya 19 anasema, nimeota nimeshika kikombe, nataka kuweka chai. Nilipokitazama ndani kumbe kichafu. Nikawaza kuwa nikioshe ili ninywe chai, nikashtuka. Ni ndoto nzuri na inamwashiria kitu kizuri. Huyu ndugu kwa lugha nyingine ana kipawa. Huyu ndugu ana kipawa, lakini hicho kipawa kinaharibiwa na tabia mbovu. Huyu jamaa ana kipawa, lakini hicho kipawa kinaharibiwa na tabia mbovu. Kwa ndani ya moyo wake kuna baadhi ya tabia ambazo ziko sawa. Japokuwa kwa nje anaonekana yuko sawa, lakini kwa ndani moyo wa huyu jamaa sio mzuri, kwa sababu ndani yake kuna kipawa kinachoweza kumsaidia kufanya vitu fulani vikaleta maana. Kwa ukisoma hata Luka 11:1 na tisa anasema nyinyi Mafarisayo mnaonekana kwa nje mko safi, lakini ndani vikombe vyenu ni vichafu sana. Kwa huyu ndugu ana kipawa, lakini tabia ni shida tayari. Ndani ya moyo kuna shida ya kitabia. Kumbe hapo ni shida ya kitabia. Ana shida ya kitabia. Jamani, yani tafsiri za ndoto hizi mimi jamani, tafsiri za ndoto hizi mimi jamani. Sasa yani kumbe kikombe kichafu kwa wewe maana yake una kitu ndani yako, una kipawa, lakini kuna tabia ambazo zinafanya hizo tabia mbovu zinazozuia hicho kipawa kutumika. Manake anatakiwa kurekebisha tabia, anatakiwa kusafisha tabia, moyo. Tabia zinafanya kazi moyoni. Anyway, basi inawezekana ndugu yangu kuna watu wanakuamini, inawezekana kuna watu wanakuona mtu safi, lakini kumbe ndani ni kikombe kichafu. Hebu angalia, hebu chungulia moyoni mwako. Shughulika na baadhi ya tabia za ndani. Inawezekana wewe unajielewa tabia zako za ndani, hata kama nje watu hawazioni, wanaona kikombe kisafi, lakini ndani wewe ndio uliyechungulia, unaona kasa kuna vitabia fulani hivi unavyo. Havijakaa vizuri sana. Kwa hiyo hivyo vitabia vinakukwamisha kipawa chako kutumika. Sasa Mungu kwa maelezo ya Pastor Legan ni kutafsiri ndoto, manake Mungu anakushauri urekebishe baadhi ya tabia. Nadhani arekebishe baadhi ya tabia ili kipawa chake watu wanavyoona nje kisafi, basi na ndani kiwe safi, ili atumike kwa usafi zaidi. Si ndio Pastor Legan? Asante. Nadhani wewe umeelewa, na mimi naomba Mungu akusaidie kwenye hilo eneo, ili kipawa chako kiweze kuwa safi ndani na nje, na wewe kuwa mtu safi mbele za watu na mbele za Mungu pia, ili watu wasikuone safi nje wakati Mungu anaona ndani. Hapana.